¿Aló? Hapo ni patanisho? Mzuri kabisa. Sasa nilikuwa nataka mnisaidie. Niko na msichana anaitwa Nahumicha. Ama ukipenda muite Esther Eshukuru Mende mwenyewe, yani sweetie. Akiwa msichana ameniacha jana kwa mataa. Alikuwa tulikuwa ninalamba sufuria. Sufuria ya uchi. Tu siku nilikuwa natembea, nilikuwa nakuja na kula wamenana achilia vicho kwa sahani. Na kucha usiku naanza kukula. Na humija akaniachilia. Sasa the worst thing is na humija ameamua kuniacha sababu asubuhi nilikula marondo. Na unajua marondo ni appetizer kwetu. The only thing that we started, hiyo ndio ile naitwanga, mnaitanga nini? Sile vitu mnakulanga kabla mletewe chakula main. Ile ilikuwa raw course, ndio tuletewe main course. So nataka mnipatanishe na Umicha. Umambe nampenda sana. She nampenda kama supu ya omena. Nipigia watu hawa watu wapatanisho kitogo. Aja, hapa ni patanisho. Sana sana, Mungu sambamba. Kabisa kabisa. Hata sisi tuko sambamba hapa. Nilikuwa nataka kuomba kitu kimoja, ninyi watu wapatanisho, ndio mnapatanishanga Waluya, mnapatanisha watu wengi. Mimi nataka mnipatanishe mimi na taajiri yangu. Unajua Nairobi tumekuwa na crowd town, fare ime high, watu wanataka kutembea wengine. Sisi unajua sisi ni watu wa mbio kabisa. Tunapishinda method. So nataka kuongea na mtaji wangu na kuona wani na ofisi hapo Westland. Aongeze ofisi toke hapo, yani magogo etoret. Tumechoka na a quarter marathon. Nacho kutoka kwangu mpaka town hiyo ni quarter marathon. Tunakimbia quarter marathon. Eri tutoke hapo tuende Naivasha ili itakuwa half marathon. Unasikia? Tena Naivasha half marathon. Wakipeleka mpaka Eldoret itakuwa long marathon. Inaitwa long marathon or full marathon. So nipatanishe taajiri yangu kabisa. Ndio mwambie atikuweka tutaweka more stake.